kujinyua, mambo ya kubinyingi, mambo ya kunyingi, tunale mpaka chini. Hiyo mwanangu hiyo sasa kesho ndo tukaipige hiyo. Sasa mimi sinaelewa, yani si ndio, yani kwamba kia mwanangu. Mimi toka asubuhi mtaani sijafika kule. Sijui unanielewa? Sasa mimi nataka niingie mtaani sababu mambo yenyewe si ndo kama hivi. Kwa hiyo wewe kesho tutawasiliana mapema, tutakutana hapa mtaani. Yule nani mbona haonekani? Yani tulisema Kibananga. Kibananga yule alisafiri. Yule ndugu zake wanataka awe fundi. Fundi magari. Sasa ni yeye mwenyewe kazi ya ufundi haupendi. Unajua kapelekwa. Yani, yule Kibananga, yani jina lenyewe Kibananga. Si kuharibu ndugu yangu, tulimpa hilo jina kwa ajili ya kuharibu Kibananga. Kubananga. Achana naye. Mimi naenda nyumbani. Sikisha mali sana. Si fresh. Nenda mimi niache. Haya. Usije mjini usije mjini. Nimeamini maneno ya wahenga, walisemaga mjini shule. Udogo atakuwa ameelekea wapi? Siku ya pili sasa hajarudi nyumbani. Matarajio yangu ilikuwa ni kwa rafiki yake, lakini naye anasema kwamba hajui na wala hana taarifa naye. Hapa tungekuwa tumegombana, basi nimesema kwamba dogo ameondoka, labda tumegombana, ametumia hasira, lakini hamna kitu chochote kilichotokea. Mtihani sasa, ndio habari za kwanza kutafuta mtu mzima. Ni mdogo wangu hapa, itabidi nifanye kitu. Bwana, mambo wewe? Safi, kwema. Kama na leo mwanangu umeamua kutupia kupendeza nini? Kawaida. Kwa mzee. Kwa umeamua kumfungia kabisa mdogo wangu mwanangu. Sababu siku ya pili hii hajaja nyumbani. Na nakumbuka kabisa mara ya mwisho mwanangu mimi nilikuwa tunakutana kwenye chochoro kule mwanangu, tunatimuliana mivumbi kule. Asa mwanangu hapa huu mguu unaoona hapa hivi, mimi natokea kwa mjumbe kukuripoti. Hakikisha mdogo wangu anarudi nyumbani. Narudia, hakikisha mdogo wangu anarudi nyumbani. Samani pa. Sijaelewa hapo, mara kwa mjumbe, mdogo wangu, mara umependeza. Vipi, kwani unanifahamu? Wewe mwanangu unaniweza mimi nakufahamu wewe? Wewe unifahamu mimi? Samani ndugu yangu. Unajua labda utakuwa umenifananisha, maana mambo ya mdogo wako wala wewe mimi sikufahamu. Na sijajua unamaanisha nini kuhusu mdogo wako. Ila kiukweli mimi mdogo wako simjui na wewe sikufahamu. Labda umenifananisha tu ndugu yangu. Kwa mwanangu umebadilisha mavazi sasa hivi ukahisi kama mimi sitokujua au si? Ili mimi ni onyo tu mwanangu. Sasa utaamua kuchagua wewe na kupa onyo au nakupa taarifa. Baadaye tusije tukalaumiana kabisa. Tukutane kwa mjumbe. Mimi mdogo wake kwa mjumbe. Mjini. Hao ndo maisha ya mjini, yanachanganya watu. Mjini. Kweli mjini inachanganya watu.
Mjini matukio mengi ndio, naweza ukaitiwa mwizi, kumbe sio. Hapa sherehe, pale kilio, vitoto vidogo kudanga mambo leo. Hapa ni giza, kule ni taa, huyu ameshiba, yule ana njaa. Niliambiwa ukija da kutapeliwa kawaida. Msela anafaidi kule. Huyo anatoka. Usije mjini Nimeamini maneno ya wahenga, walisemaga mjini shule. Ukija mjini usije tegemea watu, maana mjini hakuna cha bure. Jipange ukitaka kuja mjini, usiwe na pupa mjini, ukaja umbuka enjoy. Tayari shamaliza chako, naomba changu. Kwa nini kubaniana hela? Wewe vipi? Mbona sikuelewi? Hamna cha bure mjini. Naomba changu. Usijali kuswela tu. Usijali, mimi na hela nyingi. Yaani mimi na hela hii mtiti. Shilingi ngapi? 3000 tu. Eh? 3000. 3000 okay. Nini? Unajui nini sema ndo nakupea? usiwe na pupa mjini, utaja umbuka mjini, kabaki unalia weza kwenda cheka mjini. Wewe niko hapa bwana. Wewe mwanangu Jalo. Hayupo huyo. Hayupo. Nini ndo mzee wa madili? Mwanangu pale kuna shangaa. Huyu mbona apigi jiwe? Nimekuona ile ishara yako ya kikozi ile ilinipita. Lakini nikaona kijicho kwa mbali kimefanya. Nikasema tayari. Lakini dada yuko vizuri. Yule mwanangu ule yuko vizuri hapo, bei rahisi sasa. Yule hata ukiona 2000 unakula. Akamungu aiswe yule mimba. Akiwa nimempa mimi. Akileta mtoto usikatae. Ukataa. Utamuingiza huko unaenda kwa kibaka. Unajua tulikuwa porini mtoto atakuwa Tarzan unajua? Kweli. Sema nini? Wasije mjini. Wasije mjini, wataacha ndala. Wakija kitana hapo mjini. Wataacha ndala. Baba, wewe unapata wapi kwa mfano? Hatuna wema nini. Nipe mchongo kwanza kijicho. Tuondoke. Asije akatukuta hapa aseme kumbe wapumbavu nyewe mpo pamoja. Tuondoke. Mjini Wewe Sifuni. Hebu njoo. Unatoka wapi? Nilitoka kidogo. Yaani Sifuni, nimekupa kazi. Nimekwambia wale kuku pale. Ile bando lisafisha, vifaranga vyangu kila siku vinakufa. Nakuomba mwanangu nisaidie. Mimi nimetoka kwenye mambo mengine ya kutafuta riziki ya kwangu mimi na wewe. Afu kazi yangu mimi kuifanya unaona kwamba haina maana. Unaona bora kuzurura, si ndio? Haya, isitoshe nilikwambia uchote maji. Umechota? Kwa maana hata yale mashuka yako ndio ujifunika mwenyewe hujafua. Si ndio? Nikufulie mimi. Sifuni, mbona unanichosha? Sababu nini? Sababu kukupokea? Au sababu ni nini kijana wangu? Mbona sikuelewi? Sikiza nikwambie. Kama unaona mimi hapa unielewi na unaona kama labda nakunyanyasa au nakutesa. Njia nyeupe. Usitaki kuniumiza kichwa. Niumize kichwa na wewe ndugu zako nitawapata vipi?
Alafu unaniumiza tena kichwa na wewe jinsi vya kuweza maisha humu ndani, kutafutia chakula, kazi zangu hutaki kufanya. Kwa maana nitafuta mtu mwingine akunisaidia kazi hapa ndani. Na katoe upo. Faida kukaa na mtoto ni nini? Sikiliza kijana wangu. Naona umeshanishindwa. Umeshachokana. Kaa pembeni. Usinije ukaniumiza kichwa na mambo mengi ya kuyafanya. Umenielewa? Nisamehe sana mzee wangu. Nilitoka tu kidogo nikajua nitawahi kurudi. Ila usijali, naenda kuvifanya tu sasa hivi vyote mzee. Sasa umetoka tangia saa ngapi mpaka zile shughuli zako? Tangu asubuhi mimi naondoka. Na kuachia taarifa hizi ndugu yangu, fanya. Leo unanifanyia hivi? Kweli? Sawa bwana, mjinga mimi niliyokupokea hapa. Toka hapa, nenda kafanye kazi yangu niliyokuambia kule, kasafishe ile banda kule. Faster. Kazi mtu gani wewe? Kazi kula tu basi. Aha. Yaani umefika nikikusemesha unafoka. Nikumbatia utaki. Asaizi umekaa mwenyewe hapo unalia. Shida nini? Unaumwa au? Unajua mke wangu, nimegundua dunia sio mbaya, ila walimwengu ndo wabaya. Sababu haiwezekani kila siku mimi tu tumehama, tumetoka kule kwa sababu ya matatizo, lakini tunakuja huku nakopia matatizo tena yamekuwa makubwa kuliko hata tuliyoyakimbia. Sasa nashindwa kuelewa mimi nimeikosea nini dunia. Sababu huwezi amini, sasa hivi huko mtaani mimi naitwa mwizi. Mwizi? Mimi naitwa mwizi, naitwa kibaka. Sasa nashangaa yote hayo yametoka wapi? Naumia sana kuhusu hilo. Sababu ukishaambiwa we mwizi, basi utakuwa halali ya raia. Na naogopa sababu unaweza nikapigwa kwa kosa sio langu. Naogopa sana kuhusu hilo mke wangu. Nimekumbuka. Kumbe ndio maana hata nikipita huko babani kuwasalimia waniitikii. Yaani huwezi amini. Hata wewe mama Jaki mwenyewe nikimsalimia haniitikii kabisa. Kumbe shida ni hiyo. Usijali mwanangu. Najua unayapitia kwa sasa ni mengi. Lakini nina imani Mungu yupo. Hili litapita. Kama alivyopita mengine. Na hili pia litapita. Cha msingi ni kukaa kumwomba Mungu tu. Ndio kilichobaki mume wangu. Sawa. Usijali. Nashukuru sana kwa upendo wako mke wangu. Na pia nashukuru sababu umekuwa ni mtu wa kunifariji. Umekuwa ni mtu wa kunijali sana nikiwa nimechoka. Na pia nikiwa nimechanganyikiwa. Yaani umekuwa msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu. Na hili namshukuru sana Mungu kunipatia mke kama wewe. Nakupenda sana mke wangu.
nakupenda pia mume wangu. Usije mjini wewe. Nimeamini